I want to take this time because I know God has something very special for us. Nataka kuchukua wakati huu sababu najua Bwana ako na jambo special kwetu. And I want to call her Apostle Mary Chobas. She has ministered worldwide. Nataka kumuita Apostle Mary Chobas akuje kutuhudumia. Nobody knew what she could be when he was together with us here. Kuna mtu anasafikiria kila angelikuwa wakati alikuwa pamoja nasi hapa. So I just want to welcome her. Let's stand and give a clap of offering unto the Lord. Simame zote tumpigie Yesu makofi ya zambu. And welcome her to share with us. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. I think my bishop has that testimony, my testimony. Amen. Of how I used to be when I was a member of church here. Amen. He's my pastor. He's the one who brought me up. And so, he knows who I was. I was aggressive for the Lord. Amen. And I know there is no one who is aggressive for the Lord who is left the same. I am not the same. Praise Jesus. Just sit down before the presence of the Lord. I was very, very aggressive for my Jesus because surely I was happy that he had healed me. When I was supposed to be buried and gone, the Lord healed me. That is why I'm called Mama Bonke. Hiyo ndio sababu naitwa Mama Bonke. Praise Jesus. Bwana pewe sifa. I am not called Mama Bonke because Bonke is a big preacher. Sijaitwa Mama Bonke sababu Bonke ni mhubiri mkubwa. All because Bonke is a beautiful name. Ama Bonke ni jina maridadi. Yes, it's a beautiful name. Ni ukweli ni jina maridadi. And he's a man of God that I respect. Na ni mtumishi wa Mungu ambaye nampenda. And a man of God that is respected all over the world because of the work he has done for God. Na mtu ambaye ana jina ambalo linaheshimika ulimwengu mzima sababu ile kazi anayofanya. There was a big reason for me having a Bonke. Lakini kuna sababu kubwa kuitwa Mama Bonke. I just sing it like a song wherever I go. Naiba kama wimbo popote niendapo. That God healed me one time. Kwamba Mungu aliniponya wakati mmoja. And I gave birth to my Bonke. Na nikamzaa mtoto wangu Bonke. Because Bonke prayed for me. Maana Bonke aliniombea. He prayed through the radio, but I just grasped my miracle. Aliniombea kupitia radio na nikapokea nikaunyaka muujiza wangu. You can get your miracle wherever you take the chance. Unaweza kupata muujiza wako mahali popote unachukua nafasi. Praise Jesus. Bwana pewe sifa. There is no reason of us feeling as if there is nothing that God can do for us. Kuna wengine wetu wanahisi ni kama kwamba hakuna kitu Mungu anaweza fanya kwetu. Even when all things looks as if they are not going to work. Hata wakati mambo yote hayaonekani kama yanatenda vema. I always encourage myself in the Lord. Kila wakati najitia moyo ndani ya Bwana. I always encourage myself in the Lord. Pia wakati najitia moyo ndani ya Mungu. Because I know there is one who is in heaven. Na mimi najua sababu kuna mmoja katika mbinguni. Who knows me by my names. Kuitwa katika jina langu. He knows my problem. Anajua shida zangu. He knows me than you can anyone else can know me or love me. Ananijua na kunipenda zaidi ya kila mmoja wenu ambaye anaweza nipenda ama kunijua. And you tell God today, namwambia Mungu leo, I want you to do something for me. Nataka unitendee jambo. I want to leave this place with a miracle. Nataka kutoka mahali hapa na muujiza. Because God is working miracles every day. Maana Mungu yatenda miujiza kila siku. Miracles are working are held every day. People are receiving every day. Miujiza inatendeka na inazipijipa watu wanapata kila siku. Kila siku ni siku ya muujiza. Hallelujah. Hallelujah. Every day is a miracle day. Kila siku ni siku ya muujiza. It's a miracle for you to be alive today. Kuna muujiza wako wewe uko hai leo. It's a miracle for you to have a stomach that can hold food today. Uko ni muujiza kwako kuwa na tumbo ambayo inaweza kuwekwa chakula. There are people who are dancing for God that they cannot see. Kuna watu wako hai lakini hawezi kuona. Sometimes you don't worship God because you have a debt, because you have no money, because you have all this and the other, or you do not know what you are going to have for Christmas. That is not my wallet. Hiyo sio shida yangu kwa kitu ambacho ninazo kwa ajili ya Krismasi. And so you should be happy always. Unafaa kufurahi kila wakati. Praise the name of the Lord. Bwana pewe sifa. I want to ask Bonke to greet us. Nataka kumwomba Bonke atusalimie. Amen. Amen. Because he's here. Maana yuko hapa. I think Michael will come later, a bit later.
Michael atakuja baadaye. That is how we work. Hivyo ndivyo tunavyofanya kazi. Amen. Amen. My name is Reinhard Bonke, as Mama said. Kama mama alivyosema, Nampenda Bwana sana, nampenda Mungu. And I think I'm a testimony that you don't have to be a drunkard at a young age. You can still love God at your young age. Mimi ni ushuhuda ya kwamba si lazima ukunywe ukiwa kijana. Kwa hivyo kumpenda Mungu sio kudanganywa. Kwa leo sitasema mengi. That's all that I'm going to say because of time. Leo sitasema mengi sababu ya wakati. Asanteni sana, Mungu awabariki. God bless you. Amen, amen. Amen. I want to appreciate the men of God who are here. Nataka kuwashukuru watumishi wa Mungu ambao wako hapa. And may the Lord bless you for serving our master. Na asante Bwana awabariki kwa kumtumikia mkubwa wetu. And for answering the call. Kwa kuitikia mwito. I know it is not easy to serve the Lord. Upako wa kumtumikia Bwana si rahisi. I have been in the service. Nimekuwa katika ibada, katika huduma. For many years. Kwa miaka kadhaa. I wouldn't say for 20 years, it's more than 20 years. Sitasema 20 sababu ni zaidi ya 20. Although even saying this before, my bishop is just, I don't want to count all of them the years. Because bishop has really preached for long. Bwana sababu bishop amehubiri zaidi. And so what I want to say, kile nataka kusema, it is a call that has its own challenges. Kila mwito una changamoto yake. But let me tell you, lakini hebu niwaambie, it is sweet to know Jesus. Ni tamu kumjua Yesu. And it is sweet to serve the Lord. Na ni tamu kumtumikia Mungu. With all our heart. Na moyo wangu wote. Without anything else behind. Bila jambo lingine lolote limebakia nyuma. When we come to serve the Lord, japo kumtumikia Mungu, with only one aim, na mkusudi moja, only this one aim, that I'm doing it for God's glory. Na kusudi hili moja kwamba natenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu. I'm serving because I love people, I love souls. Napenda, mnafanya hivi sababu napenda Mungu, napenda nafsi. The Lord always will come and start lifting us. Mungu atakuja na kuanza kutuinua. He will always show people that who you are, that he loves you, that he is appreciating what you are doing. Ataonyesha kwa watu ya kwamba anakubatia makuitikia kile unachofanya. Because he is God and he cannot lie. Maana yeye ni Mungu na hawezi danganya. Amen. Amen. His promises are yes and amen. Amina, ahadi zake ni amina, ni kweli na amina. If you are serving the Lord even in this church, kama unamtumikia Mungu hata katika kanisa hili, know that God is not a robber. Kutumikia Mungu si kausi. Amen. Amen. I used to give my testimonies another time. Nilikuwa napeana ushuhuda wangu wakati mwingine. That when the bishop was holding crusades, we were holding crusades in the city, in this town. Tulikuwa tunaweka makrusade katika mji huu. In fact, many times we held the crusades. Mara mingi sana tumekuwa na crusades. Almost every month. Karibu kila mwezi. And we used to have jumbo sales. Tulikuwa tunafanya jumbo sales za kanisa. Amen. Amen. So that we may get money to do the posters, to do everything. Ili tuweze kupata makaratasi ya kutangaza mkutano. And because I was very poor by then, na sababu nilikuwa maskini sana wakati ule, I didn't have money to give anyway. Sikuwa na pesa ya kupatiana. I love my bishop because he taught me how to give. Ninampenda askofu wangu sababu alinifunza jinsi ya kupeana. He taught me how to pray. Akanifunza jinsi ya kuomba. Maybe you say he did not teach you have not been it. He has not preached to you, but to me he taught me how to pray. Pengine haja kufunza jinsi ya kuomba, lakini mimi alinifunza jinsi ya kuomba. He taught me how to give. Akanifunza jinsi ya kutoa. And so I thank God for him, and we love him with my family very much. Na kwa hivyo tunashukuru Bwana juu yake na tunampenda pamoja na jamii yangu. We respect him very much. Tunamheshimu sana. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. And so those days when we were doing a lot of crusades, siku zile tulikuwa tunafanya mikutano ya nje. I used many times to come with the food, carrying food in a big karambes, those big sufurias. Tulikuwa tunakuja na chakula na sufuria zile kubwa. And I will bring the food to the church. Nilikuwa naleta chakula kanisani. Mokimo. Daraha mokimo. And then I used to sell to people. Nilikuwa nauzia watu. The mokimo, I used to carry my plates. Mike would carry plates. Mike alikuwa anabeba sahani and vijiko, spoons, na vijiko,
And then we will sell to the members of the church. Alafu tunauzia washirika wa kanisa. So that I may get money to give to the church. Ili niweze kupata pesa ya kutoa kanisani. And after selling it to everybody, people were very happy. They were waiting for a jubilee so that I may bring mokimo. Watu walikuwa wanangojea jubilee ili nikuje niwaletee mokimo, walikuwa wanaifurahia. To make a very nice mokimo. Nilikuwa natengeneza mokimo mzuri sana. Even ile unji megagata, I don't know that it's not gruel, that is soa uji, porridge. Porridge uji ya megagato. That is how I used to give for my giving. Hiyo ndio nilikuwa nafanya ili nipate pesa ya kufanya kutoa kwangu. And so you can see where I came from. Naona mahali ambapo nimetoka. Praise the name of the Lord. Bwana pewe sifa. I never any one time wanted the chance to pass without me giving. Sikuwa nataka hata wakati mmoja nafasi inipite bila kutoa. I always tell the church and the people wherever I go preaching. Ninawaambia watu kila mahali niendapo kuhubiri. If you want God to bless you, kama unataka Mungu akubariki, if you want God to lift you, kama unataka Mungu akuinue, if you want to go to a standard where other people are not going, kama unataka kwenda katika kiwango ambapo wengine hawafiki, learn how to give God and to give something that is touching you. Jifunze kupeana kwa Mungu na upeane kitu ambacho kinakuguza. Giving sacrificially. Kupeana kwa kujitoa. I remember one time, nakumbuka wakati mmoja, I was wearing very cheap clothes. Nilikuwa nimevaa nguo ya rahisi sana. And my cheap clothes, sometimes people used to give me clothes for me to go and preach. Na watu walikuwa wananipatia manguo nzuri ili niweze kwenda kuhubiri. Then I sat down and I got tired of that. Na nikafika mahali nikashoka na ile kupewa. I said I am tired of this. Nikasema nimeshoka na hii. God, I want you to give me wonderful clothes. Nataka Mungu nipatie mavazi ya ajabu. Even when I move, I go out, people will know I'm wearing something. Mpaka nikitoka nje nikipita mahali watu wanajua kwamba Mungu nimevaa kitu. I trust women in our Gesagi area, that area, and the fathers. And I saw women who had no clothes. Nikaanza kuwa na wanawake kule Geshagi Divathas ambao hawana mavazi. I divided all of my clothes to them. Nikawagawia nguo zangu zote, nikawapea. I was left with the 2 skirts. Nikabaki na skati 2. And so when I shared my clothes, wakati nimeshiriki nguo zangu, I told God, I want you to give me even clothes from outside this nation. Nikaambia Mungu nataka unipatie mavazi kutoka hata nje ya nchi hii. And I remember, na ninakumbuka, one pastor, one bishop, mchungaji askofu mmoja. She's a prominent bishop lady. She's a lady in Nairobi. Askofu mmoja kule Nairobi. She went to South Africa to preach. Akaenda South Africa kuhubiri. When she came back, she brought me a lot of clothes from South Africa. Aliporudi akaniletea mavazi mingi sana kutoka kule South Africa. And my first pair of shoes from outside this nation came from South Africa. Na kiatu yangu ya kwanza kuvaa kutoka nje ya nchi ilikuwa kutoka South Africa. So I want to tell you, nataka niwaambie, the person ministering today and preaching to you, yule mtu ambaye anawahudumia na kuhubiria hapa, is not a person who is peculiar. Sio mtu ambaye ni wa kipekee. Not a person who has not known problems. Sio mtu ambaye hajapatana na shida. I have sold carrots and the potatoes right here in this market. Nimeuza carrot na avocado kwa hii soko. And so I am not anything special. Kwa hivyo sio mtu special. I am only special because of the Lord. Mimi ni special sababu yake Mungu. Because of Jesus Christ. Sababu ya Kristo Yesu. Because of the obedience of the word of God. Sababu ya